There will be no discussions outside parliament. Na seneta wa Kilifi Stewart Madzayo ameshikilia msimamo wa azimio kuyataka mazungumzo ya maridhiano kufanyika nje ya bunge. Madzayo ambaye ndiye kiongozi wa wachache kwenye seneti amesema Kenya Kwanza hawana nia njema ya mazungumzo akitaja hatua yao ya kumteua mbunge Adan Kenan kwenye kikosi cha mazungumzo licha ya kuwa alichaguliwa kwa tiketi ya Jubilee iliyo ndani ya azimio. Seneta huyo alizungumza mjini Malindi ambapo alikuwa ameandamana na maseneta wenzake Mohamed Faki wa Mombasa na Juma Boy wa Kwale. Sisi kama azimio. Manake hapa tunaye kinara wetu ambaye ni minority nani? Minority nani? Nampisha yeye Anjo bwana. Unakuja na bibi yangu hapa alafu unasema tuongee. Tuongee kitu gani? Eh? Aden Kenan ni member wa Jubilee. Na Jubilee as far as we are concerned azimio. Iko ndani ya azimio. Kwa hiyo hauwezi ukachukua mtu azimio ukamweka upande ule wa KK kama ameishiwa na mawazo waseme. Motion ile imefanywa pale ndani ya bunge. Imetaja mpaka watu wa azimio. Ile motion uliofanywa pale na yule chungu. Motion wameifanya wao peke yao. Na ikiwa kutakuwa na mazungumzo, lazima kama sisi vigogo nitie saini yangu pale na yule upande ule naye atie saini yake, ndio huo mkataba ujulikane huko sawa sawa. Way forward ni kwamba ni lazima tusikizane. Tuende mahali fulani, tukakae nje ya bunge, watu waongee, wakubaliane. Alafu walete hayo majibu sasa. Watu waambie tumesema hivi na hivi na hivi na hivi, tumekubaliana hivi, ndio sasa wale principles wakae chini, waseme sasa twendeni bunge ili muweze kutable hii kitu katika bunge. Na bila shaka mtazamaji huyo ni Seneta Madzayo, lakini kumbuka awali ama mapema leo wamezungumza kwa kauli moja wakiwa bunge upande wa Kenya Kwanza na vile vile upande wa Azimio akisema kwamba huenda sasa wakaangazia baadhi ya masuala ibuka kabla ya kuanza rasmi mazungumzo hayo. Mtazamaji, taarifa ambayo tutakuwa tunakupa kwenye taarifa zetu zijazo.